home, sitawaambia ni wapi, tulisema tunaweka the location private until tumalize. And guys, today mimi naambia kweli, anko yako ni wa maana. Mimi nilikuwa tu tunaangalia site ya kwetu, and then anko akapata nimekaa kwa mawe, akaniuliza mbona umeboeka, kuja nikutembee mama wako live. Ai, akaniambia tu nitakupeleka kwa mtu, mimi nikapiga ni jokes zake juu anko yangu na yeye na jokes. Ai, kufika hapa, naona mto, guys, ambebu wa show kutoka kule, bile tuko na mto refu, kubwa huku, guys, okay, I'm so excited, like, sikuwa najua tunaishika, tushamba tunaishika ribu na mto, yes, and my uncle ameniambia hii mto inaitwa River Roiro, yes, and guys, sasa sijuangi kuswim. Finally nimeona nitajua kuswim. Because anko ameniambia bede ikukinyesha, hii maji inakuanga nyingi, inafika kwa ile bridge, inafika juu, like it's a real mto. Inaitwa River Roiro, sindi anko? Yes, so guys, I'm really excited. Mi sijui nimefurahi, yaani nikasema let me do a video ya YouTube. Because guys, what? We're going to be living karibu na mto, so naona nitakuwa nafanya vlogs zangu nyingi hapa. Kwa hii mto ndo nitajua kuogelea. Kwa hii mto ndio a lot of things, like as much as nagopanga maji, because mimi nakuwa na fobia maji mingi. Hey, vitu nafurahi because wow. Hey, hadi watu wanachota maji, mimi nimefurahi. Okay, nikiona nimefurahi hivi, msione kama ni shamba juu ya kuona river. Nimefurahi juu it is just next to our home, like natoka tu pale kwa nyumba nteremke niangalia the view, and you know how these natural views zinapendezanga, especially in the morning, senye sun iko, like it's so crazy. So guys, ukinyubeti kisha, please make sure you come, mkuje kwa housewarming. You make sure you come, I will invite everyone. Mama alisema everyone is invited. Mkuje we see this mto pamoja. Yes, by then I think itakuwa kumenyesha, itakuwa imeflood. So we see how the river is, but I'm really excited kwa sababu iko karibu na kwetu. Sijaishi karibu na maji, nasikia vizuri kwetu kuko na mto. So kuje, mwaimbaisi ni wata, nyumba ikiisha nitawaambia you can. So God bless you.